ile kujipepa mbao umejipepa madam. Panda. Kitanda. Panda ikitanda. Panda ki madam. Panda, panda, kitanda, tafadhali panda. Hata braha inanoma, baki na chupi ya ndani. Unangangana madam, na fili umepepo kuchini. Medicine, kani, lala ngutunge shindano. Hii naingia kwa madaku, nani kule tu kwa macho. Mimi si, fire, kusimamisha, somehow. Unakataa matibabu shindano ni moja na kwanza ni tamu. Unangangana madam, ni kama mimi ndio mkonjwa. Unaninyima madaku, ni kama mimi sina sangu. Panda. Panda, panda tu, panda, aki panda. Panda madam, aki panda, woy, aki panda, woy. Panda tu, su panda madam, panda. Panda ikitanda, aki panda. Panda, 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 panda. Panda tu, panda ikitanda. Ah. Hata kani isi? Panda ulikuja hapa tuanze kungangana, ngangana kupembelezana na bebe. Panya hivi, ni kazi rahisi. Sawa, kazi wadu hili tu. Nasuni trust madama, mimi ndio medicine. Takitali, mimi ndio injection, kashindano. Ati steto zukopia nini, utu tumukono ni tuwa kazi gani. Hii naingia kwa kifua, na nipime mpaka heartbeat. Temperature, 290 degrees na ni delicious. Pia mina kwanga na zira, usifikiria natumia majira. Uwezi kiapa na mafyombo, alafu na letu pumbafu. Mimi ni wanaume, imagine madam kwa tumurizo na po. Panda, panda, aki panda. Panda, panda woy, aki panda. Panda, one, panda, two, panda, three, panda. Aki madam, panda, panda. Aki panda, vaji do, dana kwa betu vaji do, panda, fanya hivi panda. Fanya hivi pasi. Kama na kutishia, fanya hivi web. Fanya hivi, panda. Panda, kinada. You panda, panda. Toka inje, toka, toka, kwenda. Hehehe.